Salaam na kuwakimbia waandishi wa habari waliopiga kwa ajili ya mahojiano. Mwandishi wetu Jen John ana taarifa zaidi. Ya saa 9:30 wachezaji wa Yanga wakawasili jijini Dar es Salaam, lakini cha kushangaza ni pale wachezaji hao walipoamua kutoka kwa mafungu na kuwakimbia waandishi. Mara baada ya kuwasili, katibu mkuu wa Yanga Charles Mkwasa akatoa sababu ya kuchelewa ndege nchini Algeria, akidai kuwa ni gari la msafara ndio chanzo. Hicho kichelewesha zaidi ni escort ya polisi, kwa sababu wenzetu wana time limit tofauti na sisi hapa, kwamba tunakimbiza hata kwenye traffic lights tunapita. Wenzetu wanakuwa na speed ndogo, na pia kwenye traffic lights huwa wanasimama. Kwa hiyo unakuta kwamba tumefika pale, tukuta milango imeshafungwa. Tumejaribu kutaka kusaidia kwa sababu tuna mizigo ya chini, kusema kwamba tumeshachelewa, zinginevyo flight nyingine ambayo ingeweza kupatikana ikawa tarehe 20. Kufuatia hali ya kuchelewa kwa ndege, je, haijawaathiri wachezaji kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya Prisons? Tunatambua hilo, lakini tutajipanga, kwa sababu tunatambua hilo na mpira una matokeo yote. Kwa hiyo sisi kama sisi, ndio maana tunarudi mapema, tutajipanga, tutazungumza na timu, tuweke mambo mazuri, tuweze kufanya vizuri katika mechi inayofuata. Gari la Yanga lilofika uwanja wa ndege kuwachukua wachezaji hao lijikuta likiondoka na wachezaji wawili pamoja na katibu mkuu wa Yanga Charles Mkwasa, huku wachezaji wengine wakitembea kuelekea kituoni na wengine kupanda magari binafsi. Yanga imetolewa katika michuano kombe la shirikisho na timu ya Algeria kwa jumla ya magoli 4-1. Kutoka Dar es Salaam, Jen John, TBC.